Naam, wapenzi watazamaji, kama tulivyowaahidi Mungu anatuwezesha, tumerudi tena. Qur'ani yasema faltaqatahu, mama yule alivyopata katika amri mbili, moja ilimshinda akafanya ya pili. Amri ya kwanza ilikuwa usiogope, mnyonyeshe mtoto wako hapa hapa, hakuna litakalokuwa. Lakini vishindo vya ufalme wa Farauni ilikuwa ni maafa na ni balaa, kila siku mambo mapya. Amri iliyokuja sasa ni kuuliwa watoto. Na mtoto wangu huyu nimemzaa katika wakati wa musimu wa watoto kuuliwa. Sasa mimi nitafanya vipi? Ajeuliwe, na kama nilivyowaambia ilikuwa mpango ni kuuliwa mbele ya mamake yule mtoto, akakatwa shingo pale au akauliwa kwa namna wanavyokuwa wakiua, mambo yakiashea hapo hapo. Sasa huzuni ya kumuona mwanawe aliyemzaa mzima, aliyenyonya, aliyemnyonyesha akakatwa shingo hapo, likamshinda kutui hili. Akaona wacha, akamtengezea kisanduku kizuri, akamtandikia tandikia pale, akamtia ndani ya kisanduku, akakibwaga ndani ya maji. Hiyo ndiyo habari ambayo tuambiwa. Upande wa pili wa Qur'ani aliambiwa anikdhifihi fitabuti, alifundishwa na Mwenyezi Mungu, idha auhaina ila ummika ya mayuha, wakati tulipompa mamako habari tulizompa, anikdhifihi, mtoto huyu mtie fitabuti katika sanduku, fakdhifihi filiyam, sanduku hili ulitupe ndani ya maji. Sasa hapa habari alizopewa, fayulqihi liyam, falyulqihi liyam bisahil, wacha hili sanduku lende na maji katika bahari, ya akhudhuhu aduwuli, huyu atachukuliwa na adui wangu mimi Mungu, huyu Firauni ni adui yangu, wa aduwullahu, na adui wa huyu kijana. Mambo yajavyo huko mbele hamjayajua, huyu mtoto atakuwa adui wa kingi wenu. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, nikakupa mapenzi kutoka kwangu. Kina mama sikizeni hadhi zenu, mtoto aliyekusumbua, mtoto aliyekuwa na uchungu mkali, mtoto aliyechelewa kuzaliwa, mtoto aliyekubabaisha kwa hili na lile na lile, amekuwa wewe huyu mtoto huyu akishazaliwa, hutaki atukanwe, hutaki aguswe, hutaki asemwe. Wachanani na mtoto wangu, mtoto huyu amenisumbua sana mimba yake. Wachaneni na kusumbua mtoto wangu, mtoto huyu nilipata uchungu mkali sana katika kumzaa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema anayekutia mapenzi hayo, na kwa sababu mtoto alikuwa amekusumbua na alikuudhi na akakufanyaje, mara nyingi kwa kibinadamu kisasi tu, huyu aliniudhi, huyu alinisumbua, huyu tumbo lake sijaona uchungu uliokuwa nikiona, huyu ni mtoto wa kutupwa. Lakini sasa Mwenyezi Mungu asema wa alqaitu alayka mahabbatan minni, nikakupa mapenzi ya kumsikitikia na kumpenda sana mtoto wako uliyemzaa, kukwambia ikiwa waweza mnyonyeshe, hukuweza, ikiwa basi si hilo mtie baharini. Ukafanya, lakini wakati huo ni wakati wasikia dhiki, wasikia tabu, kwa sababu wa alqaitu alayka mahabbatan minni, lau si mapenzi liyokupa. Yamefanyika wakati wa Musa, yanafanyika dakika hii. Mwanamke yoyote, mtoto aliyemsumbua katika mambo ya mazazi yake, ni mtoto ampendaye zaidi kuliko wengine. Limekuja hili katika dunia leo, imekuwa wakimbia sana wasichana, wazazi, kwenda kuzaa
kawaida. Kwenda kuzaa kawaida kuna uchungu, kwa hivyo afadhali ende afanyiwe operation, kwa sababu atapigwa sindano za kukosa fahamu. Ye akishtuka mtoto ashazalika, ashapasuliwa, mtoto iwalia. Baby, hiyo ndio ki mambo leo. Mtoto huyu utaona watoto kina mama wengi sana wametupilia mbali huruma za kuwalea watoto, huruma za kuwasikitikia watoto, huruma za kuwajali watoto. Mtoto huyu anza kufuatana na watoto wabaya. Mwana huyu nimemzaa kwa taabu. Mwana, lakini mimi hukumzaa kwa taabu. Na mwingine atakuja hivyo, na mwingine atakuja hivyo mpaka ukanywa umwambia hapana, sasa operation ulizofanyimwa kwa kuzaa zimekuwa nyingi, zitakudhuru kuwewe sasa kuzaa basi. Mpango ule ule wa kupunguza vizazi ulimwenguni imepatikana hila ya kutumika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia mwanamke, wa alqitu alayka mahabbatan minni, ni mimi nilikumiminia mapenzi ya kumpenda mwanayo, pamoja ana aliyokufanya, aliyokusumbua, kumnyonyesha, wewe atakalala, yeye atakaamka, yeye wewe ushakula, yeye atakakula sasa, mara maziwa haya hayamfai, uzungushe titi hili hataki, almuhimu usumbufu wote huu, wallahi alqaitu alayka mahabbatan minni, Mwenyezi Mungu asema, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, mama angalia kazi iliyofanyika kutiwa mahaba ya kumpenda mwanayo pamoja na usumbufu ulioko. Mama, mtoto huyu ni mgonjwa, ataugua yeye mama kabla ya mtoto. Mtoto hamlazi, atarkesha, pengine ambiwe na mume, mimi nenda kazini kesho mwanangu, mkalale huko nje. Ngieni huko kwa watoto mlale. Ngieni huko rumu ya pili. Mimi kesho naenda kazini, itakuwaje? Sipati usingizi. Mama hasemi kesho naenda kazini, nipokee mtoto wangu. Atambeba mtoto yualia, alie mpaka amalize, aone kwamba ikiwa amelala amelala, la kulia kwake alikuwa hata kama ziwa, aenuke amuoshee, ampe na mambo kama hayo. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Kwa hivi, walitusna ala aini, lifanyike hili mbele yangu. Mimi niko, tulimwambia mamako, asijali, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, atamangalia, atafanya. Kwa hivi, katika yaliyokuwa lazima yafanyike kwa wakati huu ni kwamba hali ni mbaya, hali ni ya kubabaisha, hali ni ya kutisha, Firauni yuua, watoto wanauawa, na mama huyu naye amezaa ambapo hakuna la kumsaidia kuwa mtoto wake asiuawe. Sasa la kutisha zaidi, faltaqatahu alu Firaun, katika mtoto kutiwa baharini, Firauni alikuwa akiishi kando ya bahari, kikaonekana kisanduku hicho chaja, faltaqatahu alu Firaun. Kuna wasichana waliokuwa wako pale baharini, sijui wafua, sijui waoga, sijui waswimu, sijui hivi, wakakiona hawa ni watumishi katika nyumba ya King Firaun. Kwa hivi, kitu kilichopatikana, faltaqatahu ahlu Firaun, wakakichukua kile sanduku, liyakuna lahuma aduwan wa hazanan, Mwenyezi Mungu asema hawajui yatakayokuwa, mtoto huyu atakuwa ni huzuni kwao na huzuni nyingi. Inna Firauna wa Haman, huyu Firaun na waziri wake huyu wake mkuu, wajunudahuma, na majeshi yao, kanu khatiin, walikuwa wafanya mambo ya kimakosa.
amri ya Mwenyezi Mungu haichezewi. Amri ya Mwenyezi Mungu ni atakalo linakuwa. Amri ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko la yoyote yule. Alipopelekwa mtoto huyu ndani ya nyumba ya Firaun, kukatokea msimamo mwingine. Mama mwingine huyu sasa. Mama huyu, qalat imra'atu Firauna. Yule mama ambaye sasa huyu ni Asia binti Muzahim, aliyekuwa ndiye mke wa Firauni wakati ule. Kumuona na yeye ameishi na Firaun katika hifadhi aliyopewa na Mwenyezi Mungu, Firauni hakuweza kumtia mimba mama huyu. Mama huyu hakuzaa. Basi kumuona tu akaadimaya yule mtoto. Qurratu aini li walak. Firaun, bwana mkubwa, mtoto huyu usimuue. Wauliwe watoto watakao uliwa si huyu, kwa sababu mimi naona huyu ni kipambo, ni kitulizo, ni furaha za macho yangu na yako. Kwa hivi huyu mtoto asiuliwe. La taktuluhu, musimuwe mtoto huyu. Mwanamke mke wa Firauni atoa amri kwa dola. La taktuluhu, asa anyanfana. Kwenda mtoto huyu akatufaa hapa nyumbani, au natakhidha huu walada, au tukamfanya mtoto wetu. Hatukuzaa. Mungu antuletea mtoto huyu. Firauni hapendi kusikia ntajua Mungu, lakini ndivyo mambo yalivyokuwa. Kusema no, utaandika na waandishi wa habari, lakini aliyemleta ni Mungu. Wewe umemtoa wapi? Wewe waua na wameingia mpaka nyumbani kwako. Wewe waua, umeweka walinzi, askari kila mtaa, kila pahali, mbele, nyuma, juu, chini, kuwaua. Lakini amekuja mtoto, amezaliwa na ameletwa, ametiwa baharini, ameletwa nyumbani kwako. Nyumba ya kwanza aliyopita ni nyumba yako. Huenda mtoto huyu akatufaa, au natakhidhahu walada, au tutamfanya mtoto. Wahum la yashurun, wakati hawaelewi mipango ya Mungu kumpangwa nini. Ni Musa huyu atake kuja kuwa nabii. Apambane na Firaun. Ukirudi kidogo hapa, tuoneshwa power ya mwanamke. Nabii Muhammad yasema, amethibitisha hili. Sijaona. Kwa wale ambao waambiwa akili zao ni ndogo, kwa wale ambao waambiwa hatua zao ni dhaifu, lakini mwenye power kwa mwanamume sio wa kawaida. Mwanamume jasiri alisimama na uwezo wake kuliko mmoja wenu. Akisimama mwanamke akitaka, ametaka. Aweza kuwa aletakwa ni kingi, aweza ajiite atakavyo, lakini mwanamke akisimama kutumia power yake, mambo mengi hubadilika. Hii ni jambo wamepewa watoto wa kike kwa ushahidi kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Firaun, Mungu amejiita, mtu aliyejiita Mungu, mtu aliyejiita maneno machafu, aliwaambia umma wake kwamba aekewe ngazi. Ni Mungu, lakini ngazi aekewe. Sasa kule kuwekewa ngazi, kwa kuna watu watakuwekea ngazi, ndio udhaifu wako. Lakini aekewe ngazi, ataka kupanda kwenda mbinguni, kwenda kumwangalia huyo Mungu wa Musa amekaje. Haya ni maneno alisema mchana. Kwa hivi, na yalimpata nkisa kirefu, lakini sisi tuenda kwa kina mama sasa. Hapa kumetokeza power za kwamba mama huyu aliyesimama kumsimamia kingi wa wakati huo, ambaye alikuwa mpango wake ni kumuua huyu mtoto, alitoa amri la taktuluhu. Huyu hana ruhusa ya kuuliwa.
Huyu ni mama wa kambo. Huyu ni mama aliyemuona Musa tu ashazaliwa. Je, mamake aliyemzaa? Kwa hivi zikikusanyika power za mama wa kambo, power za mama wa kufikia, power za mama wa mtaa, power za mama mzazi, watoto wengekuwa kati. Hakungekuwa na mtoto mkora. Hakungekuwa na mtoto mbaya. Zingefanana, zingeshikana juhudi hizi, watoto wetu wengekuwa watoto wa dhahabu kabisa. Sasa nyuma huku nyumbani, mtoto ashachukuliwa, ashatiwa katika bahari, ashafika kwa nyumba ya Firauni. Mamake Musa hajui nini kimetokea. Amefika na kuuawa, amefika na kufanyaje. Wa asbaha fuadu ummi Musa, Qur'ani yasema. Ukawa moyo wa mamake Musa farighan, umekuwa na dhiki, umekuwa na matatizo. Inkadat litubidi bihi, karibu alikuwa atowe siri ya kwamba mimi nimezaa mtoto wa kiume, na laula arrabatna ala kalbiha, lao si kwamba tulimpa nguvu tukauzuia moyo wake, litakuna minal mu'minin, ili huyu mama pia awe katika watu wema. Sasa kuna vituko vya kupata. Fanya juhudi kulea mtoto wako, fanya juhudi kumuokoa mtoto wako, fanya juhudi kumpamba kwa sifa nzuri, mtoto wako, kwa sababu kumbe laula arrabatna ala kalbiha, lau hatukumpa nguvu mama huyu juu ya kudhibiti moyo wake, uoga aliyokuwa nao, kwa sababu huku nyuma tuliambiwa kwamba aliambiwa la takhafi. Sasa uoga aliyokuwa nao, yeye mwenyewe engesimama akatoa siri kwa dola ya msilete balaa na mtoto ni mnaza mtoto kiume huyo ndiye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ushujaa. Hilo amepewa ushujaa mamake Musa, wanapewa ushujaa wanawake mpaka wa leo. Ukija ukiangalia mtoto wa kike, mwili si wote wakubwa, wengine vimwili hivi, ukiangalia na mtoto aliyemtoa tumboni, uchungu alioupata na dhiki mbali mbali kama alivyozithibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amechukua mimba kwa dhiki, amemzaa kwa dhiki. Engesema alikuwa na njia nyingi za kuweza kumuua huyu mtoto. Alikuwa na njia nyingi za kuweza kumpoteza huyu mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu akawapa moyo. Akawapa, utapata mtoto wa kike amempenda mtoto hajamzaa. Ya Rabbi mtoto wangu mlete mzima. Ya Rabbi nijalie anzae salama. Ya Rabbi natamani jina la mamangu nimpe mtoto wangu. Ya Rabbi natamani jina la babangu nimpe mtoto wangu. Ya Rabbi natamani jina la mwanangu nimpe mlezi wangu. Mambo chungu nzima watoto wa kike. Viu na uchungu, bauma, hulali. Kisha namuomba Mwenyezi Mungu mtoto huyo atoke. Sasa mwangalie uzito wa mtoto. Kiangalie kile kitwa chake, uangalie na huo mtaa aliyotokea. Ikiwa hukupata visa kama hivi, kwamba kulikuwa na dhiki juu ya dhiki, kuna tuwapeleka kina mama, fanya ushujaa. Wewe umeamka vipi leo? Sikia nini? Twende. Ukija ukifika hospitali, ukipiga ripoti akichukuliwa, sasa hivi ndipo huyu anaingia leba moja kwa moja. Hali yake ilivyo, huyu aingia leba. Ulimsikia mume gani anasema ni yake na mimi kitanda huko nje nimsaidie. Basi, okay. May I have your telephone number? Purukushan watakatoka mbio wenda zako. Mwenzako ingia leba kwenda kukutana na mambo haya. Uislamu umelazimisha, ni ibada ya lazima kuheshimiwa mama, ni ibada ya lazima kushukuriwa mama, ni ibada ya lazima kupendwa mama, maisha na maisha
ya utakavyoishi. Sasa wakalati li ukhtihi, sasa moyo wa mama Musa ume kama ambavyo Qurani yatuambia ulifadhaika, wa asbaha fuadu umme Musa, ukawa moyo wake umeripuka, sikia dhiki, ndiyo mimi nakataa kunyonyesha mtoto. Lakini Mungu sikupata madhambi, Mungu aniteuza mambo mawili, ama nimnyonyeshe bila kuwa na wasiwasi au nimchukue angie. Mungu ufanya atakalo, unaweza kumnyonyesha lakini akaja akachinjwa mbele yangu, hili siliwezi. Afadhali akachinjwe huko, naweza angalau kusikia tu nikawa na taazia, lakini sikumchinja, hakuchinjwa mbele yangu nikamuona. Mwanamke ana udhaifu wake, baadhi ya dhuufu zake ndio dawa zake kuliko kuwa jabari sana. Sasa waqalat li ukhtihi, mama Musa wakati huu ana mtoto wake wa pili wa kike, wako nyumbani pamoja. Mama Musa amwambia binti yake, naye huyu binti akiitwa Maryam katika jina lake. Mamake Nabii Allah Musa ni mwanamke akiitwa Yokabid. Jina hili kuna makabila ambayo wana hili jina. Sijui jamaa yao huyu au vipi. Mayokabid wako katika dunia. Katika mji wa Nairobi wamejaa. Katika vijijini vilivyozingikana Nairobi Mayokabid wamejaa. Huyu mama akiitwa hivyo. Huyu mtoto binti yake, yule mkubwa ni Harun. Huyu wa katikati wa pili ni alikuwa ni Musa. Huyu binti ndiye alikuwa mtoto wa mwisho. Sorry. Yule wa kwanza ni Harun. Wa pili akawa ni huyu msichana. Musa ni mtoto wa mwisho. Nikimalize kipande hiki kabla sijapingwa na wakati, waqalat li ukhtihi qussihi. Hebu mwanangu taratibu toka ufuatilie kile kisanduku chendapi. Fabasurat bihi ala junubin wa hum la yashurun. Akaba huyu mtoto yuenda akifuatilia kile kisanduku, akifuatilia kisanduku, na watu hawajui huyu msichana nini yuwatafuta. Mimi naona kwa leo na makati wetu, manake kisa bado chaendelea, na Mungu akipenda tutakisoma mpaka kimalizike. Lakini kitu ambacho tumekiwacha nacho ni mambo mawili. Kusihi, fuatilia huyu mtoto kule anakokwenda na watu wasikujue. Kitu ambacho Qur'ani yatuambia, yule mtoto ameingia katika palace ya Firauni. Mama yule mke wa Firauni, Asia binti Muzahim, amempenda huyu mtoto sana. Akajaribu juhudi zake, lakini waharamna alaihi almaradhi'a, tukazuia. Hakuna mwanamke aliyeletwa mzazi aliyekuwa na maziwa aliyemnyonyesha Nabii Musa akakubali kunyonya min qablu. Fakalat, sasa yule msichana aliyepelekwa na mamake akapenya akaingia kule, mtoto yualia, hal adullukum ala ahli baitin, mimi si niwasaidie niwajulishe watu wa nyumba fulani, yakfuluna hu watamnyonyesha watamlea huyu, yakfuluna hu lakum watamlea badili ya nyinyi, watamnyonyesha badili ya nyinyi, wahum lahu nasihun, na haontaka wajulisha kukaa na mtoto huyu, watakaa naye vizuri, watakuwa mwenye kumjua taratibu zake kadhalika. Wakakubali. Bibi yule mfalme, bibi wa kifalme yule Asia binti Muzahim, akaikubali fikra ya dadake Mtume Musa, dadake mkubwa. Bado mwanamke ana role zake hapa. Ingekuwa ni vijana, sijui kungekuwaje.
faradadinahu ila ummihi, tukamrudisha Nabii Musa kwa mamake. Akenda msichana huyu alipokubali, akatoka akaenda akamwambia mamake, wale jamaa wankubali wewe umnyonyeshe ukamlee yule mtoto. Mamake Nabii Musa sasa akaingia katika palace, hakupewa, akaambiwa nenda kamnyonyeshe kwako. Hapa manake yule bibi amempenda mke wa mfalme na afurahi sana kumuona. Faradadnahu ila ummihi, tukamrudisha Musa kunyonya kwa mamake. Kaitakara ainuha, ili tumtulize huyu mama jicho lake kwa kumkosa mtoto wake aliyefikiri atauliwa. Wala tahzan, na asipate, wala tahzana, wala asipate huzuni na masikitiko. Walitaalama anna waada Allahi haqqun, na ajue mama huyu kwamba waadhi wa Mwenyezi Mungu akitoa ni wa kweli, alimwambia tutamrudisha mtoto wako. Walakin aktharahum la ya'lamun, tabu ni kwamba watu wengi hawajui, hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu anakupa. Innama al-usri yusra, panapokuwa na dhiki jua faraja yaja. Mama yule akalina matiti yamejaa maziwa, kumbe ndiye atakayekuja itwa bila ya wale jamaa kufahamu mipango ya Mwenyezi Mungu, kuingia katika palace ya Farauni kumnyonyesha mwanawe. Wacha tusimame hapa kwa leo. Mambo ya mama bado yaendelea. Tuna mwanamke mmoja ambaye ni muhimu naye tumzungumze, wapate kujifundisha mamama umama nini, wapate kujifundisha mamama umama ni juhudi gani, wapate kujifundisha mamama kwa nini Mwenyezi Mungu kuwatukuza wao wasipewe waume kazi ya kuzaa, wakapewa wao kazi ya kuzaa. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum.